huyo kwanza, huyo si pastor, huyo ni content creator. Ukiangalia maadili ya pastor na kile ambacho pastor anafaa kufanya, kila ofisi iko na specifications na demands. Yes. Na hakuna demand ama limit. Okay. Na maandiko nasema, test them that claim to be apostles and prophets. That means kuna standards ambazo zimewekwa, kuna itikadi. Ni kama leo mtu aseme yeye ni rais. You know, anyone can claim to be a president, but we know there is only one president. Yeah. So number one, when I look at what he's doing and whatever he has been doing, yes, according to the Bible that I read, yes, the standards na demands, I think the best thing to do is to call him a content creator who uses the name pastor. Okay. Lakini pia pasi tunamwona yuko kabisa paka kwenye madhabahu, because nafikiri labda umeiona yule msichana ama yule mwanamke ambaye alikuwa anampelekea sijui ni armies paka mipira ya kondomu kwenye madhabahu kabisa pale mbele kanisani. Lazima tujue kuna biashara za watu zimefunguliwa na zikaitwa makanisa. What
What a day, what a good day, what a powerful day. Siku ambayo Mungu ameitengeneza ili mimi na watu wa TikTok tuwe marafiki na tuendelee kuwa mahali pamoja. Siku ya leo nimeanzisha ama nimeunveil team ambayo inaitwa team Kanyari. Timu hii ni ya kusaidia wale watu ambao hawana uwezo. Kuna mtu ambaye ako na mtoto ameshindwa kumpeleka university, ameshindwa kumpeleka secondary, ameshindwa kumpeleka primary school. Kuna mtu ako na mgonjwa, kuna mtu ambaye anafaa kufanywa operation. Kuna mtu ameshindwa kujenga nyumba yake inanyesha kwa ajili ya mvua. Kuna watu wanabebwa na maji. Tumeanzisha hii team si kwa ajili ya kunisaidia mimi. Mimi tayari Mungu amenibariki. Bali nasikia kilio ndani ya moyo wangu ya kwamba hakuna mtu ambaye atakufa na tuko na uwezo wa kumsaidia. So leo saa 4 kamili usiku nitakuwa nina unveil timu hii ambayo inaitwa team Kanyari ya kusaidia watu wasiojiweza Kenya nzima, kila mahali katika nchi ya Kenya. Tutatembea kwa ajili ya kusaidia mtu. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiza, tukutane saa 4 kamili katika saa 4 kamili katika TikTok. Nitasaidia watu na pia at the same time wewe ungependa kusaidiwa na wewe ungependa pia kusaidia, wote tukue pale, nia yako itasaidia mtu. Thank you. Na macho imekuwa na macho mazuri sana. Mwambie macho ya kusanyoka pangoni pasta upo. Kai. Wow. Una smile vizuri. Nashukuru pasta. Pasta mimi. Choku na kulanga nini? Mimi mwa nakula pasta cha kuambia unao mato yangu haya. Kwa hii dunia kila mtu akona, kila mtu afanye ministry yake. Mimi nilishakuja nikagundua sina nyota ya ndoa. Sina nyota ya relationship. Na si lazima sote tuolewe. Upo. Mimi niliona upako wangu ulitoka duniani ni kuwe malaya. Manake pastor mimi siwezi tulia na mwanamume mmoja jamani. Ha, pastor. Siwezi kana mwanamume mmoja. Siwezi, pastor, siwezi. Siwezi. Sasa unakuwaga na wanaume wangapi? Naobadilisha kama chupi. Unawabadilisha kama chupi? Kidogo. Siwezi, pastor. Na sasa Choku, wewe ni mwanamke ama ni mwanaume? Pasa nilikwambia utakavyonichukua wewe ndio utakavyokuja. Ukinichukua mimi mwanamke. Kwa sababu sasa unaongea mambo sana ya wanaume, uongei mambo ya wanawake. Pasta, ukiwa malaya lazima uwe flexible. Client akikuuliza wewe ni mwanaume, mwanamke, ambaye wataka niwe vipi? Wataka niwe mwanamke. Ukitaka niwe mwanamke, wigi langu nalichukua, lipstick yangu naipaka mwenyewe, nilinua kwa Cocolicious. Kuna swai bangu huyu yauza lipstick, pasta. Ndio ananua kwake. Upo? Yeshuko Belgium. Sasa unashapaka lipstick yangu, na ukitaka nje kama mwanamume pia naje najivalisha kama mwanamume. Upo? Lakini Choku, sehemu ya siri iko namna gani? Maumbile ya sehemu ya siri? Nilishatoa mboro mpe pasta, siku hizi niko na niko na kipochi manyoa. Washtuka. Mambo madogo hayo. Uliitoa namna gani? Tap tap. Uliitoaje? Si operation pasta. You feel good. Mimi napenda nyimbo za bongo. Wewe na usiniangushe hata at least upgrade. Mimi napenda nyimbo za hapa hapa za kina Calligraph Jones. Do you know Calligraph Jones? Of course I know. Do you know hapa kule? No, I am not so much into Kenyan music. Okay, do you know bongo? Mapenzi haya na mwenyewe. Unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby. Huenda nafsi yangu ikapoa. Na mwomba Mungu angekuleta mapema. Unaomba Mungu angekuleta mapema. I'm here for you babe. You said you hate bongo music, baby. No, I love it. Moyo wangu tembea na yule Kanyare, nampendanga sana. I love it. Moyo wangu mtazame yule, namwamini sana. Wow. Love has no boundaries. You can love the elder and the young. Nani anajua hii nyimbo? Do you know this song?
mapenzi yamenibadilisha. Siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, niache moyoni ni ya bebe baby. Sikiza hiyo vasi ya mwisho. Mimi kuku wako, ukitaka mayai ni ya tege baby. Niyeke hiyo wimbo, niyeke hiyo wimbo. Listen to this song. Mimi ni kuku yako, ukitaka mayai ni natega. Sasa huyu anategaje mayai? Maana kuku ndiye inategaa mayai. Sasa hii mayai inategaje? Listen to this song. Listen. Do you know this song? By the way, kama una nataka uitafute wimbo. Nataka kuanzia leo, wacha ukaa kama mtu mzee. Watu wadogo wakae kama watu wadogo na wazee wakae kama wazee tafadhali. Bildamua, Mungu akubariki Choku, God bless you. Wamenitumia makofia. Wewe kama ni msichana mdogo, wacha kuvaa nguo za wamama wasee. Na kama wewe ni mama mzee, wacha kuvaa nguo za watoto. Watoto wavae nguo za watoto. Wewe ukutana wasichana wamevaa tuguo fani. Erewa wao katika stage ya utoto wao. Wakizeeka watavaa hiyo. Sasa unavalisha nguo zako, unavalisha mtoto wako nguo za wakorino kwa nini? Eti kwa, why? No, live your life. Hey, nipatia hiyo wimbo. Sauti. Listen to this song. What do you want? To interact. With what? With you. Kuhusu nini? Si ku interact tu. Ebu interact basi. Ndiyo ya live match nimekutumia. Ah, haters wangu wamekwambia ucheze na mimi. Mimi sijui haters. Kwani uko na haters? Enda ucheze na Kanyari. Ah, mimi nakupenda Nyako. Mimi wewe una haters. Mimi siwezi kukupatia nini? Bridge ya kuomoka. Enda ucheze na Kanyari. Ude mana wazimu. Kwani amerogwa? Wacha nifunge co-host. Inafungu aje. Allow invitation. Ah? Co-host inafungu aje. Co-host inafungu aje. I have no idea, but sita chukua mtu. Ni mblock. Wana kuchokoza. Ah. Ah. Kwani what is it about Nyako that remains relevant on this platform? Nyako. Unasemaje? Nimekumark. Umenimark? Yeah. What do you mean? Nimekumark. Umenimark alafu? Tumesema niko na viewers watatu. Viewers wangu, hata ungoji wafike 100. Ah, ulikuwa una transport viewers from me to you. Ushaenda kwa wazungu. Hana viewers. Hana viewers hamsikizani. Unakula sehemu ya mtu ya siri. Na hakuna kitu umetoa. Oh yeah. Alafu msichana sasa unajua mimi nilifundishwa na mama yangu niwe natoa vitu bure. Mama yako hakukwambia upeane hiyo bure. Mm. Alikwambia upeane zote lakini ikifika hapo usipeane. Mwambie mtu hakuna kupeana hiyo. Hiyo unalipia. Hiyo unalipia. Mimi hata wale wasichana nilikuwa na wao wote. Waenda waulizwe leo. Girlfriend yangu wote. Nilikuwa na nikihesabu ni kama 7. Wale wasichana nimeshaikuwa na wao kutoka shule ni kama 7. Wote saa hizi. Hakuna mwenye siku nunulia gari. Hata uli alikuwa shule juzi. Nilikuwa naye primary. Nilimuita maana aliachwa na bwana yake. Juzi kanisani. Nikampatia zawadi ya gari mpya. Aki.
nakwambia mbele ya Mungu. Na sasa ikuogea, alikuwa shuleni ananifurahisha. Akiwa shule. Lakini tulipomaliza shule akaolewa na mtu mwingine. Juzi alikuja. Eka hii hapa. Juzi alikuja. Juzi alikuja, nilimpatia brand new car. Ni kweli. Brand new car. Hakuna kitu kibaya. Iko sawa? Hakuna kitu kibaya kama kukula vitu za bure. Leo kuna waka moto. Leo utajua ujue umenizoea sana wewe. Unanizoea, unaona kama mimi ni warika yako. Mimi si warika yako my friend. Mimi si warika yako. Unakula githeri na mimi, unakula mchele na mimi. Unaona tu niinukie vile unataka kuniinukia. My friend, leo utajua ujue. Leo bia bibi yako atoroka kwa hiyo simu. Bibi yako asikue karibu na simu. Abia, tuma bibi yako aende akapike akakunywa supu. Ama bibi yako alimerime hapo nje, alimbie boga. Maana akikuwa hapa atakuchekelea vibaya sana na kutusi matusi ambayo sio ya mnyama my friend. So ningetaka sijui kama ile page nyingine imenifollow. Sawa. Nao nataka kukaribisha Choku. Nisema niko na matiti kubwa. Nini kitu kukasa tatarudi? Kai, you have a big boobs. No, hii ni kitu kusumbuana nayo. Like these are just things that you're gonna enjoy touching. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini zaza hiyo ni kubwa. Si ndio, at least inaweza toshia kwa mikono yako. Yaani unalala hapo katikati. I'm all alone in a 5-bedroom. I'm not married. Only me and my small pet. By then nilisikia ukiongea mambo ya umbwa. Eti nani yako na umbwa akuuzie? I imported. Umbwa zinanunuliwa hapa Kariobangi. Una import umbwa, swali. Ndio yule pale. Imela? How much is that pet? 240,000. Hiyo umbwa ningekuonesha mahali inatoka 4,500. I'm telling you. But it's a pure matter. I imported. Why are you importing so expensive things? Na kuna vitu za 4,000, 5,000. So this is what I always wanted to tell you. Yeah. I'm not this lady who is into family. Okay, I know you're not judgmental, but I'm not a lady who is too much into family because I've not grown where there's love like nimeona wazazi wakiwa pamoja. That made me work so hard. Okay? Yeah. That is why I'm alone, I'm living the best life. Hata kama sita afford ile gari kubwa yenye nataka drive. And this lady who is gonna take hata heri nichukue kahaya. Nikwambia nipatie kahaya and drive gari yako kubwa. Unapenda vitu kubwa kubwa? Yeah, I love big things. Like mimi napenda kitambi yako. Kai. Hii kitambi yangu kubwa. Of course, why should I be on a mind trying to si nitafika kwa ndevu. At least kuna kitu ya kunipa stop. Watu wa kitambi unajua wako na problem moja. I don't care about the problems. At least hiyo kitambi itanisaidia ku Mtu mwingine akaniambia itili tengeneza msichana mpaka aitane. Aitane sauti ya Kikisii na Kikorea na Kivietnam. My God, thank you Rush for the tip. Rida, thank you for the tip. Ati nikaambue ili nitengeneze msichana mpaka aitane sauti za kondoo, za ngombe, za be. Eh? Watu wengine hata za Vietnam, za Botswana. Nikaambua nikunywe Kingfisher. Nikwambia nilikunywa Kingfisher mbili haraka kwanza alipo umekuja. Asante. Tukaingia rube, nikachakachaka. Nikamwambia kwachia kidogo, kuna mtu ananiita hapa nje. Baka mahali kulikuwa nauzwa pombe. Nikanunua Kingfisher mbili. Kakakakaka. Ya kwanza, ya pili kakakakaka. Alafu nikaenda, sasa tukakaa tuogea. Masaa ya kufanya hiyo kazi nilingorota. Nilikumbuka kilipiga asubuhi akiniambia naenda kazi. Nikamwambia unaenda kazi na bado hatujaanza. Kanaambia bye bye tafadhali. Mimi nakwambia kwa siku hiyo hata sio kuokoka ilisababisha niacha pombe. Niliacha hiyo siku nikasema ikiwa pombe imenifanyia hasara ya namna nilipoteza 1,500. Na ya Kingfisher ilikuwa 500. Hiyo ni 2,000 na alikuwa amekula kuku yangu. Kuku yangu alikula ya 500. Hiyo ni 2,500 na nilikuwa nimemlipia kapikipiki ya kukuja. Pikipiki ni 500. Nilingorota.
watu wasikudanye, katika ujana wangu nilifanya mabaya, katika utoto wangu nilifanya mabaya. Hakuna mtu alikuwa anavuta bangi kama mimi. Oh my God. Mimi I was smoking gang. Nilikuwa na shida ya kifua. So nilikuwa navuta sigara, nilikuwa navuta sigara kubwa, bangi. Bangi. Tupa fire. Unajua hatujatupa ile mishale. Mishale ya moto bado hatujarusha. Hiyo ndio tutamaliza naye yeye. Ndio tutamaliza naye yeye. Mishale ya moto. Mishale. AK-47 AK-47 machine gun nimepewa na Mungu. Nimepewa machine gun na Mungu. Ninapiga risasi ya ndovu ya kwanza. Ninapiga risasi ya ndovu ya pili. Ninapiga risasi ya ndovu ya tatu. Ninapiga risasi ya ndovu ya nne. Ninapiga risasi ya ndovu ya tano. Bomba na bomba. Yes. Yes. utapakwa mafuta, hiyo pepo itaondoka. Mafuta matakatifu utamwagiriwa kila mahali, kwa mdomo kwanza utapakwa mafuta mingi kabisa, ndio hiyo pepo iondoke. Pepo ya mdomo itatolewa hiyo na mafuta, anointing oil unamwagiriwa kwa mdomo na sehemu ya siri huko nyuma na huko mbele. Sawa, basi pasta na swali eh, atakayenipaka mafuta kwa sehemu zangu. Oh yes. Zawadi zangu kwa Pasta Kanyari ni hizo bila aibu. Pasta Kanyari, mimi nimekuja kwa Wakamba. Sina pesa ya kukuweka kwa billboard kama Rich. Lakini jana nimeota tukua na harusi kubwa sana. Na wewe. Na mimi. Hallelujah. Hey, hey, hallelujah. Hey. Nimeona wanawake mnamtaka sana Pasta Kanyari. Eh? Nimemletea kinga ya maisha. Pasta Kanyari, daddy, usikatae wanawake. Tumia kinga, daddy. Hey! Pasta Kanyari, hii ni nini? Hii ni Aramis. Aramis. Aha, Pasta Kanyari, unaona hii Aramis, hii ni Brookside. Nataka utoke pale kwa Rich. Kuja hapa. Ni kuje kwako. Acha kunyonga Pasta Kanyari. Hii tunaeka kando. Asante. Pasta Kanyari, hii ni nini? Hii ni cortex. Sasa Pasta Kanyari, mimi sina umbo kama imela. Sina pesa ya kuimport umbwa. Niko na kizazi kilicho barikiwa. Hawa watoto wa US, tuongeze watoto wengine. Niache kutumia hizi vitu Pasta Kanyari. Nimechoka. Nimechoka, daddy. Nimechoka.